KZN Media imeanza muda mrefu, lakini niweze pia kutoa shukrani zangu za dhati platform show. DJ Pro ni mtu ambaye aliweza kuniunga mkono katika vingi kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi sina vifaa vya kazi. Phil wa ukweli, Gael Maniramha ambaye pia ni msanii wa Burundi, wangu namfahamu, ipo nchini Uchina. Na niwashukuru wananchi tutumika katika sekta ya michezo, sekta ya burudani na mambo kadhaa ambayo yanaendelea ndani ya nchi. Platform Show. Platform Show. Karibuni sana ndugu zangu, waandishi wa habari wenzangu, na wananchi wote kwa ujumla. Majina halisi naitwa Rukundo Kelvin Abubakar. Jina maarufu ni Kelvin's Hot. Wengi hapa tunafahamiana. Niseme wengi, niseme wote tunafahamiana. Na siku hii ya leo niliweza kuwaita ndugu waandishi wa habari wenzangu ili kuweza kuwataarifu official kamvano sige kidogo hivi nazia. Okay, ili kuweza kuwataarifu na kuonesha rasmi ofisi zangu, ofisi yangu hii hapa ya Kelvin's Hot Media au KZ Media kama mnavyoona huko. Na KZ Media ndani yake kuna KZ Radio na KZ Television, na kuna website ya kelvinshot.com ambayo ndio mama inabeba zote. Na siku hii leo tarehe 11 mwezi Julai 2021 ni siku ambayo ningependa kuwatangazia rasmi kuwa tunaanza kazi zetu, ambapo ni kazi za uandishi wa habari na utangazaji na ukusanyaji wa habari kwa ujumla. KZ Media imeanza muda mrefu, lakini kulifikia wakati ambapo nimepata misukosuko, sikuweza kuendelea. Niliweza ku give up kidogo, na kama vile niliweza kurejeshwa nyuma na baadhi ya watu ambao sijui walikuwa walitumwa au sijui likuaje, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Na pia niweze pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu, baadhi ya watu ambao nitawataja majina na wengine sitawataja majina. Nitaweza kumtaja jina Phil wa ukweli, ambaye ni mmoja kati ya watu ambao niliweza kushirikiana nao kuanzia mwanzo pindi tu nilipomtangazia kuwa nataka nilipomtangazia nia yangu ya kuweza kufungua media na kuweza kufanya kitu kama hichi ambacho leo tuko nacho hapa. Aliweza kuwa mtu wa kwanza kwa kuniunga mkono kwa namna moja au nyingine katika hali na mali pia. Pia ni mshukuru ndugu yangu Gael Maniramha ambaye pia ni msanii wa Burundi, wangu namfahamu, ipo nchini Uchina, ambako pia naye pia nilimtangazia nia yangu, pia naye pia akaweza kunisaidia katika namna moja au nyingine, kanipa connection tofauti huko China na kuniunganisha na kampuni fulani ambako niliweza kununua baadhi ya vifaa. Namshukuru Mungu pia. Kuna ndugu yangu Young Babu pia, ambaye hapo niliweza kumpa idea yangu ya kuweza kufungua chombo kama hiki kipindi hiki ipo South Africa. Aliweza kuniunga mkono pia na kuniunganisha na baadhi ya company ambazo zilikuwepo huko Afrika Kusini, na kuweza kufanya mambo fulani, collaboration fulani, mpaka baadhi ya vitu fulani ambavyo viko humu ndani ya mjengo viweza kutufikia. Ni Young Babu pia aliweza kuonesha ushirikiano wake. Nilipata msukosuko kibao kuanzia mwaka 2000. Hii ilikuwa ni project yangu kuanzia mwaka 2016, lakini kutokana na hali za kiwezo niliweza kusitisha na kuweza kuingia rasmi mwaka 2019, ambapo niliweza kuwasogelea baadhi ya watu na kuambia idea, na pia wakaweza kuniunga mkono. Na leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu, nimesimama imara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu yeye na nguvu za binadamu wenzetu, ndugu zangu Warundi. Nashukuru pia waandishi wa habari ambao pia tulishirikiana. Kuna baadhi ya media ambao tumeshirikiana kuanzia mwanzo. Ni si mchoyo wa fadhila kuwataja Platform Show. DJ Pro ni mtu ambaye aliweza kuniunga mkono katika vingi kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi sina vifaa vya kazi. Aliweza kuwa ananisaidia kamera yake kwa naitumia, na tulikuwa tukienda baadhi ya sehemu kwenye matukio tofauti, nilikuwa natumia image zake, alikuwa ananipa na alikuwa
haclaim copyright yoyote, na alikuwa na uwezo kuclaim copyright. Nimshukuru pia DJ Pro ambaye ni CEO wa Platform Shop, na niwashukuru wananchi. Pia nipende kuambia kwamba sasa hivi tumeanza rasmi na KZ TV, KZ Radio, KZ Media kwa jumla. Tutatumika katika sekta zote. Tutatumika katika sekta ya michezo, sekta ya burudani na mambo kadhaa ambayo yanaendelea ndani ya nchi na duniani kote kwa ujumla. Nipende kuwashukuru ndugu zangu wanahabari wenzangu pia kwa kuweza kuhudhuria siku hii ya leo. Ningependa kuzungumza mengi sana sababu tukiangalia na time haituruhusu. Ila kwa mtu yeyote ambaye anaweza kuwa ana swali moja au mawili anaweza kauliza na nitaweza kumjibu bila kificho. Asante. Ndugu yangu Zehot. Yeah. Naitwa Mvano, mtangazaji atakia Platform Show. Yeah. Mimi ningependa kufahamu kwa sababu umezungumza baadhi ya mambo ambayo tumeyasikia wote kwa ujumla na changamoto ambazo umekabiliana nazo. Kama sio siri, location ya media hii inapatikana wapi na namna mtu akitaka kwa mfano kupata huduma, kwa sababu chombo cha habari vile vile ni chombo ambacho kinatoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo mtu akiwahitaji anawapata sehemu gani? Hilo ni swali langu la kwanza. Okay. Na ushirikiano wako na media nyingine uko vipi? Kuna mkakati ambao upo kwa ajili ya kushirikiana na watu wengine ambao wapo kwenye media? Hilo ni swali langu la pili. Kisha nikimalizia na swali la tatu, ningependa kufahamu maana kuna radio, kuna TV na kuna website ambayo umeweka. Ni bidhaa gani? Kiachilia mbali habari, kwa sababu ndio bidhaa kuu. Hakuna bidhaa nyingine ambayo mtakuwa mnaitoa kama chombo cha habari au mmejikita sana zaidi kwenye uandishi tu peke yake? Asante sana. Mfano mtangazaji kutoka Platform Show. Ningependa kwenye swali lako la kwanza ni kwamba sisi tunapatikana Kanyosha. Ni mji mkuu hapa Bujumbura. Kanyosha, barabara 4, Avenue de la Victoire namba 69. Ukitemka barabara 4 ni zero ya kwanza kabisa. Kama unapanda mkono wa kushoto ni apartment ya 4. Geti la ndio kingio mundani, sisi tupo na very soon tutawekea bango hapo barabarani ambako itakuwa ni kitambulisho rasmi. Na swali lako la pili uliuliza kuhusu swali la pili lilikuwa ushirikiano na mimi na vyombo vya habari vingine. Ushirikiano upo sababu sisi kama vyombo vya habari huwa tunashirikiana kwa mengi na sio media moja au chombo kimoja, ni vyombo vyote vya habari ambavyo tutashirikiana kwa sababu sisi wote tupo kwenye tasnia moja. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna kitu ambacho naweza nikaje kitafuta Imperial nikakikosa. Sidhani kama naweza nikaja Charles TV nikakosa. Sidhani kama naweza nikaenda Isaac TV nikahitaji kitu labda microphone waniazime, maybe microphone yangu imeharibika nikakikosa, kwa sababu huo ni ushirikiano ambao upo kati ya waandishi wa habari. Huwa kuna mambo fulani ambayo yanatokea pindi tunapokuwa sehemu kwenye press conference au kwenye matukio tofauti. Naweza kuwa niko hapa kwa mfano mic yangu ikazingua. Alafu nimechukua image, sauti hazikuingia. Kwa hiyo nikikutana na Connex pale Charles TV nitamwomba sauti, atanipa na wala hawezi kaninyima kutokana na kwamba sote tupo kwenye tasnia moja. Nikija kama kawaida, nikidhani unafahamu kabisa, mara nyingi sana una Platform Show nachukua sauti zenu, nachukua video zenu, nikachukua video zenu. Nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo ushirikiano upo kati ya KZ Media na media zingine zote, kwa sababu sina ubaya na mtu na hakuna hata media moja ambao wana ubaya na mimi. Na swali la tatu uko unaloziana umeuliza kuhusiana na bidhaa. Bidhaa zinazotolewa humu ni bidhaa kuu ni upashaji habari. Kwa sababu ukichasikia media, sisi tunatoa habari, taarifa ya habari, tunaandika pia makala, pia tunafanya matukio, tunawasogezea wananchi matukio tofauti ambayo yanajiri katika nchi hii na dunia nzima kwa ujumla. Hivi karibuni pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakuja kuvisogeza hapa kutokana na ufunguaji wa ma website tofauti tofauti.
kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kufungua website zao. Pia hivi karibuni pia tutakuja kulitangaza, tutakuja kulitangaza hilo. Yeah. Okay, asante pia. Sorry ni mdogo. Yeah. Yeah, KZ ni kumbuka when once did ka kituo cha MGM. Like now KZ na MGM record. KZ ni mmoja kati ya watu ambao ni waasisi au waanzilishi wa KZ, New Generation Media 257. Na kama leo hii nimefungua KZ, it doesn't mean, wala haimaanishi kwamba mimi sipo ndani ya New Generation. Mimi nipo bado ndani ya New Generation, na nyaraka za New Generation bado ninazo mimi, zipo hapa. Ama nyaraka za New Generation bado ninazo, kwa maana kwamba nipo tupo ndani ya New Generation, na New Generation ipo, wala haijaenda popote. New Generation ipo, nyaraka zote hizi hapa zipo hapa zote. Naona. Kwa hiyo mimi bado nipo ndani ya New Generation. Bado nipo ndani ya New Generation. New Generation ipo. Wala ku New Generation haijalizuia kuweza kufungua hiki kitu. Kwa sababu ile ni family, ni familia. Na nadhani ndani ya New Generation kuna waandishi wengi. Yupo La Vista, yupo Judy Kyle ambaye ni mke wangu. Yupo Remson Mkavu, yupo Penel Kamikaze, yupo Nelinat, yupo wao mwenyewe kwa hapo Connects New Generation, na wengine wana. Kwa hiyo na Hamad Bekele ambaye yupo South Africa sasa hivi, wote tupo ndani ya New Generation. New Generation is a family. Yeah, na New Generation kwamba NGM ni media ambayo ilikuwa ni media ya pili online TV hapa Burundi baada ya Classic TV ambayo ilikuwa ni kwangu mimi na Isaac. Na media ya pili kufunguliwa ilikuwa kufuata ilikuwa ni New Generation NGM, Africa Fatia platform, na nyingine zikaja taratibu. Kwa hiyo sisi ni family, we still communicate, bado tunawasiliana, kwa sababu La Vista as a CEO, kama kiongozi au kama mkurugenzi, watu tunawasiliana, na pindi panapohitajika kitu chochote cha maendeleo then the New Generation wa La Vista kitaka kufanya, lazima ni cheki na watu tunawasiliana. Kwa hiyo New Generation ipo. Yeah. Ya unaposema kwamba KZ ni media pia na TV. Je, unatumaini kwamba unaweza kupata katika megahertz ambazo zitakuwa ni FM moja kwa moja au itakuwa ni radio ambayo inapitikana kitandaoni tu? Online, asante sana. Sio nilikuwa nishinda kulikinaisha mapema. KZ Radio ni radio ambayo itapatikana au inapatikana kwenye application. Yeah, inapatikana kwenye application. Kwenye mitandao ni radio, online radio pia. Inapatikana kwenye mitandao kwenye www.kavizot.com/radio. Nipo pale utanisikiliza live, lakini sasa hivi bado hatupo live, ni kwa muda maalum. Lakini pia ukiingia kwenye kudownload application ya Radio FM utatukuta mle ndani, application ipo. Now ukiingia ukiandika application radio station, alafu ni ile ile application moja hivi inaleta ma radio mengi sana duniani kwa watu. Ukiingia Burundi kuna radio takriban 9 kwa ndani ya radio 9 hizo, na KZ Radio imo, na utaweza kutusikiliza muda wote kwa wale ambao wako nje na ambao wapo nchini. Na KZ TV pia, KZ Television, inapatikana YouTube, ya kupitia YouTube channel ya inaandikwa Kelvin's Hot. Yeah, tutumaini kwamba matangazo yatapatikana 24 hours. Kwa sasa hivi sio 24 hours kutokana na mambo mitandao. Mtandao tunajua hapa Burundi tunatumia mitandao ya cellular network, tunatumia hizi mitandao ya simu. Lakini as soon as possible tutoa taarifa, tutapiga 24 hours baada ya kupata, wakimaliza kutusetia mitambo yetu ya internet hapa, tutakuwa tunapatikana 24 hours. Ni kama sio sili baadhi ya watangazaji ambao watakuwa ndani ya KZ. Je, itakuwaje upande wao? Yeah, wapo wapo watangazaji, mimi nikaita wafanyakazi. Sema kwamba ni waandishi na watangazaji pia ambao wako hapa, ambao tuko nao, tunashirikiana kwenye team. Ipo Young Babu, yupo Sando, yupo Ponchum ambaye anahusika na mambo ya technique. Na wengine pia mtawaona baadaye, kwa sababu hapa hivi sasa hivi bado
mazungumzo hayajakamilika vizuri. Ya yeah, ila mtawaona very soon. Dia. Yeah. Kidani kama maswali kama ndio hayo. Nawashukuru sana. Hebu nini samani kidogo nimalizie kwa hiyo swali langu. Mhm. Kwani kipindi tulipoingia hapa tumekuta mabango tofauti tofauti ambayo yapo. Yeah. Tumeona certificate zipo kwenye ukutani hapa. Yeah. Hivyo tunaona Capital Music Africa. Yeah. Iko pale. Sijui sasa Capital Music na KZ kuna uhusiano gani hapa ngoma huko. Okay, nizungumzie kuhusu certificate kwanza. Certificate ile pale mnaiona pale upande huu. Hiyo certificate nimepewa na ndugu yangu, mdogo wangu Isaac ambaye ni CEO wa Isaac TV. Nipatia kama unavyoona pale ni certificate d'honneur, ni cheti cha heshima kutokana na mchango ambao aliuona kama nimeuchangia kwake upande wake wao na TV yake. Kwani tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka jana ndio paroza nikabidhi cheti. Na cheti kile cha pili kile ni cheti cha muungano wa waandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa. Yana wa UN. Emo naisha vizuri pale. Ya yeah, United Nations Journalist. Kile ni ndio cheti ambacho nilichokipewa kuwa kama member. Kama mnavyoona pale mimi ni member, ni mwanachama kwenye muungano wa waandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa. Na kwa kutaka nifike hapo, of course nilipata changamoto kubwa sana. Yeah, nili apply wakakataa, kuna vigezo nilikuwa sijatimiza, lakini mwisho wa siku nilikuja kuvitimiza vigezo ambavyo vitaji na kuweza kukubaliwa kuwa mwanachama miongoni mwao. Na kuhusiana na Capital Music Africa, Capital Music Africa ni segment, I mean ni partner. Kuna partner ndani ya KZ ambayo inamilikiwa pia na Young Babu ambaye pia ni manager wa msanii Dodo Burundi. Yeye ndiye mmiliki wa hiyo kampuni, na kama mmiliki wa hiyo kampuni tumezungumza na tukaona bana kuna muhimu wa kufanya partnership kwa sababu kuna mambo ambayo nahitaji kwake pia na yeye pia anahitaji kwangu. Unaona? Kwa hiyo kuna ule muhimu sana wa kuna hiyo usichangae kuona ile logo iko pale, kwa maana kwamba ukitaka Capital Music ofisi yake ni hapa, ukitaka KZ Media ofisi yake ni hapa, kwa sababu kienda kuangalia katika nyaraka serikalini ambazo zinazoandikwa kwa majina ya Capital Music utakuta Rukundo Kelvin imo ndani. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo ndani ya CMA, Capital Music Africa. Yeah. Hone kwamba hii Capital endapo watakuwa wanafanya kazi. Mm. Pia na KZ ndio wanafanya kazi hapa ndani, wamealikwa wageni. Mm. Haitakuja kuleta madhara yote katika wale ambao tasikiliza, sababu kuna sauti zinatoka kule na sauti zinapaswa kutoka hapa. Naamini kwamba sisi wote ni waelewa, na kama media, kama chombo, kama kampuni, ni kampuni mbili ambazo zipo of course, lakini uzuri wa baadhi ni kwamba Young Babu ni muelewa na mimi pia ni muelewa. Wakati atakuwa na appointment zake, appointment aziji hivyo hivyo, anapanga ratiba, na mimi pia hapa appointment aziji hivyo hivyo, watu napanga ratiba. Kwa hiyo tunaangalia ratiba zake zinavyokuwa na za kwangu zinavyokuwa weekly. Kwa hiyo hakutokuwepo mwingiliano, labda ikija kutokea dharura, na ikitokea dharura na imani kwamba tutajadiliana na kila kitu kitakwenda vizuri. Yeah. Vile vile pia nipende kuwashukuru waandishi wa habari ambao wameweza kuja siku leo. Pia ni taarifa kwamba tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Ni Kelvin the Hot Media. Pote ukienda isipokuwa YouTube unaandika Kelvin the Hot, utanikuta hapo, ila ukiingia Facebook Kelvin the Hot Media, Instagram Kelvin the Hot Media, na Twitter pia ni Kelvin the Hot Media. Lakini pia tunapatikana kwenye nambari ya simu na WhatsApp 79 98 95 82, kwa lugha ya Kifaransa wanasema 79 98 95 82. Asanteni. Platform Show. Platform Show.